tulia hivyo hivyo. Sasa mimi nimefanya. Tulia. Sasa sikia. Hapa haina haja kupoteza muda na nini. Unajua hizo hiyo lolo chukua goli ngapi? Hamna chukua chukua tu za watu. Hamna haja goli ngapi? Hapa twende magetoni kila mtu alizike. Sio hivi. Hapa sema hapa. Ah ah. Hela hizo hela irudi. Hii hela irudi mama. Hizo wewe beba. Hela irudi. Ah, hii hapa. Hela hela wewe. Hela hiyo. Hela.